Hey, waku. Kama kuna time imekuwa tough, the toughest time ni kutoka ile time ya uchaguzi. Hey, hiyo time watu chibukazi amekuwa ameweka watu na tension kwanza, stress. Eh? Wazazi, karibu kichwa iruke nyumbani. Stress. Unajua sisi youth hatuna mambo mingi sana na uchaguzi mwenye atachaguliwa, lakini wazazi eh? Sikia madhara hii. Ruto hii. Ai. Ai. Hiyo time TV zote. Niliona sasa government inaweza control watu hivi. TV zote. Alafu TV zinapeana Kenya wanataka kupeana. Hiyo time ndio ulikuwa unajua. Station. Unafungulia KTN karibu kichwa iruke. Eh? Ukienda sijui Citizen. Hey. We. Eh? Citizen kama ilikuwa deep state. Kutoka hapo unaenda NTV. NTV afadhali watu wa nini walikuwa wanafurahia. Hey. After hapo tena. Uchaguzi ikatangazwa nini? Sisi watu wa baba tukafinywa. Lakini sasa shida, mimi nilishakubali nikasema hapana, nilichagua baba hii time. Nilikuwa nimeona ameteseka sana from long time. Na nikakubali nikasema this time wacha nimpatie. Hata kama sijai mpea hii time wacha nimpee. Tuone venye atatupeleka. We, hey, hii dunia ni ngumu. Mimi nilikuwa nimeona sasa tusha piga hii kitu. Kumbe hakuna. Ikakuwa hivyo venye ilienda. Sasa, shida si ati mambo ya uchaguzi ama nini. Eh, hey. Sasa mahali tuko saa hii ndio pabaya sana. Unajua saa hii kila mtu Kenya like 90% tuko na depression. Unga imepanda, kila maisha imepanda sana. So hata unaweza uliza mtu ni aje mkuu, eh, leo kwani ni aje? Mtu ashasahau. Tuko Monday lakini yeye anaona tuko sijui nini Saturday. Unaona? Na ako sawa. Wewe pia kuna mambo zingine karibu ugongwe na gari kwa barabara uoni. Juma isha imetufinya. Imetufinya sana. Unga ndio hiyo. Hainunuliki. Mboga nyanya ndio hizo. Eh? Baka chumvi imepanda. Chumvi haijai panda in life. Saa hii imepanda. Hakuna kitu ijapanda. Mshahara nayo. Bado watu wajaongezewa mshahara. Bado sasa mshahara pia inapunguzwa kuliko iongezewe. Baka unashindwa karibu uhamie Uganda bwana. Alafu Waganda ukiongea na hao huko ndio wamefinywa zaidi. Hata wana maisha huko. Heli sisi ya tunaona TV. Kenya government inataka kutuonyesha. Wacheni na hiyo. Wacha tuongelele sasa ile issue hiko. Unajua this time ndio nililia na sijai soma. Ni kama sija soma. Nafungua TV nasikia kizungu inaongewa huko nini. Nao malo. Hey! We! Wa! Mimi niliona ni kama sijai soma. Nisikia kwanza tuanze na my lady. Nilikuwa najua my lady ni girlfriend ya mtu. Eh? This my lady sijui nini. Sasa huko ndio unasikia kwa nini? Kwa hiyo kesi presidential sijui petition. Eh? Petition ama nini? We unasikia my lady. Huyo sasa ndio mkuu wa wakuu. Eh? My lady. Kwanza nisikia hivyo ni kwanza nikatulia. Hmm? From hapo sijui avidex sijui namba ngapi. Hmm? According to constitution, hakuna kitu ingine tunasikia. Walai. Na ndio unapata, kale ka video kale ka ule jamali sema piki sijui nini, kalienda viral. Kwa nini kalienda viral? Juu wa Kenya wali katika hizo conversation zote, hiyo tu ndio walisikia. Juu hiyo sasa ilikuwa kwa nursery school. Kila mtu anaijua hiyo. Lakini vitu zingine sijui affidavit sijui nini according to constitution. This nini number sijui nini. Form 34. Ai. Hakuna kitu tunashika walai. Hmm? Na unasikia nini? Guka yako ana watch TV the whole day, the whole night. Niyo upuzi tu. Walete translation ya Kiswahili at least tunaelezewa. Tuelezewe. Wakiongea hapa kizungu sisi. Wajiko, a normal Kenya elezewe ni nini naendelea huko. Ni tukiambiwa sijui form 34A.
form 32B. Hatujui ni nini hizo. Nasikia tu my ready. According sijui tu nini. Kizungu inaishia hapo. Hii time ndio tumerealize. Watu wengi masomo si the same. Masomo haiko the same. Dictionary vitabu kuna za maloya na kuna za watu wengine. Literature sijui tulisoma aje. Tulisoma kina Ngugi wa Thiong'o atusikizi hizo maneno tulisoma hapo. Eh? Literature yenye tulisoma shule. Na yenye inaongelelewa saa hii na hao maloya. Hakuna kitu ya hata moja inayepelekana. Ai! Kwani walisomea Kenya ama ni shule ni different ama ni aje waku. Ebu ni muniambie. Jumi najaribu kusikiza hiyo nini. Hiyo kesi. Hakuna kitu nasikia. Nasikia tu maeredi. Sijui evidence sijui nini. Ai! Jesus. Eh? Ni kama kusikiza Patrick Lumumba. Ushaisikia huyo jamaa? Huyo jamaa ni mkuu, lakini akipeana speech hawezi shika kitu. Unasikianga zile connecting word. They, there, had, has, he. Uto tu add tule twa ku connect maneno. Hizo maneno zenyewe usikii kitu. Waku. Najua sio mimi peke yangu. Tuko wengi. Jana nimeguza hiyo story watu wame comment. Wamesema, hey, nilikuwa nadhani ni mimi mkuu peke yangu. Hapana. Pia mimi sisikii anything. Lakini sini life. Sini life waku. Dunia si lazima sisi wote tusikie. Eh, lakini mimi naomba serikali. Eh? Muangalie Wanjiko sisi tuko watu wa chini. Mlete mtu wa Kiswahili hapo atafsiri. Atafsirie watu wengine na Kiswahili. Kiswahili mufti yenye tunasikia. Ama sheng. At least tushike ni nini inaendelea huko. Presidential petition sijui nini. Eh, na tumechoka hiyo kitu mmalize. Tumechoka kila saa tunafungulia TV tunapata ati sijui presidential petition, my lady sijui evidence sijui nini. Eh? According to constitution. Hey! Waku. Tusha choka na hizo story. Eh? Maliza hiyo story mwenye mtapea president na awin. Hatuna shida na yeye. Kama ni baba mumpatie. Eh? Kama ni watu wa wilbaru mwambie waendelee na maisha juo. Washa haza kuendelea. Eh? Hey! Anyway, unapata muna watch na maadhi ama mzae TV. Ashiki anything, lakini Roya kiongea nini. Mzae ashiki, lakini kwa noi kwa hau. Namwambia kwani amesema noi kwa, eh, Ruto anashaenda. Kama, hiyo ni baba, hiyo ni point ya baba. Usha, unasikia? Baba atashinda. Lakini yeye, ashiki anything. Lakini mwenye ana support, ndio bado ana support hapo. Hata kama ni lawyer wa Ruto na yeye alikuwa wa baba, atasema unaona anatetea baba. Baba atashika hii kitu. Waku. Hey, najua hiyo kitu imetutatiza sana. Walete mkuu kama mimi hapo niwaelezee. Kwanza wanielezee alafu ndio niwaelezee. Juu pia mimi rada sina venye mambo inaendelea. Anyway, wacha tugoje, tukue patient. Mwenye tuwe wata-announce, tukubali, matokeo, na tuendele na maisha. Sahi wa Kenya, walifanya kitu poa sana. Hakuna Mkenya sahi ya ko, ati huko kwa street, sijui nini, hapana. Kila mtu anapiga maisha yake. Tulisha kuwa wajanja sahi. Politicians have nothing to do in our personal life. Unaona? Ruto akichaguliwa, Raila achaguliwe nini, hakuna siku atakuja kukunulia unga, hapana. Mpaka upige mboka yako. Mali unachomea nyoka, uendelea kuchoma, nyoka ikiiva kula, wachana mambo mingi. Anyway, much love and God bless you. Tuendelea na amani.